Kwa hivyo nataka niseme na namna hii. Wananchi wa Baringo, mimi nataka niseme namna hii kama mimi. Mimi nataka niseme namna hii kama mimi. Kama Baringo, hii serikali ya Ruto tulipigia 100%. Si namna hiyo? Ya pili, Kashagwa na Ruto tuliwapigia kwa pamoja. Si namna hiyo? Nakumbuka kwamba sisi ambao ni wanyonge ndio tunataka tusikizwe kwa sasa. Tunapozungumza saa hii kwa Kenya, kuna ile mfumo wa wanafunzi wa vyuo vikuu ambapo hata waziri wa elimu hawezi eleza mfumo huo. Ya pili, wananchi, ni kwamba tuko na hii kandarasi ya JKIA. Tunapozungumza saa hizi, ule waziri wa barabara, ule jamaa, yeye mwenyewe hawezi eleza wananchi ni nini ilifanyika. Ya tatu, sisi kama wananchi ambao tunalipa kodi, kuna hii mambo ya shi na sha. Waziri wa afya hawezi eleza ni nini kiliendelea. Kwa hivyo, wananchi, nataka niseme namna hii. Sisi wanyonge tutapigana, lakini vigogo wanakula kwa pamoja. Kwa hivyo nataka tujizungumzie wenyewe na tuseme namna hii. Sheria, rais alikuja Baringo, sisi tunaheshimu. Na akatupea mwana wetu ambaye anaitwa aliyekuwa waziri Chelugui. Na alipomtoa, sisi hatukulalamika. Yeye alisema mimi nitakuwa waziri wa Baringo, lakini sisi hatujalalamika. Siku ile barabara ya Mochongo ilisimama ya Baruesa, mtu ya Baringo hajalalamika. Hata ile siku rais alikuja mkutani, siku hiyo mbunge wetu alisema kwamba mambo ya usalama umekoma, lakini siku hiyo tulikuwa tunasika vijana wawili. Hatukulalamika watu wa Baringo. Kwa hivyo nataka niseme namna hii. Tunapozungumza sisi kama wanyonge, kwanza tujizeme. Na nataka niseme namna hii. Mjadala wa naibu wa rais haihusu mimi, haihusu wewe, inahusu viongozi. Kwa hivyo, jamani, usife, usikufe sababu ya kiongozi. Walisema kwamba hata kama wanataka kumtoa naibu wa rais, huo mjadala ni vyema, lakini wakati na fursa sio vyema. Kwa hivyo tufanye namna hii. Ruto akitaka amani Kenya na Baringo na nchi nzima, wacha tulize mpira, 2027 alete mtu yake. Na tutampigia kura kwa 100%. Kwa hivyo ukitaka kukufa, tutakusiga na tutakusahau. Asanteni.